Yaani maneno ya mchongezi ni kama kitoa inakuja msuri inateremka chini ya tumbo. Soma. Nayo kushukia pande za ndani za tumbo. Pande za ndani za tumbo. Yes. Maneno ya mchongezi ni kama kitoeo. Aenda that. 33. People feel nice like kitoeo wakati wanachochea wengine. Kama kitoeo. Chapter 30. Kwa maana kupiga masiwa huleta siagi. Ukipiga masiwa tano ukitwanga inatoaga siagi. Na kupiga pua utatoa damu. Kadhalika kuchochea hasira huongeza ugomvi. Ukichochea hasira kama vile damu inatoka kwa mapua itatoa nini? Ugomvi. Sit down, thank you so much.